scientifically and biologically, hawa ni simba wa watu, ni wale simba wa Masai Mara ambao ukishuka tu wanakukula mara hiyo. Lakini akasema I know kuna mmoja anaitwa simba wa kabila la Yuta. Kuna mmoja anaitwa simba wa kabila la Yuta. Yeye sio simba mwenye nyama, yeye sio simba mwenye kula nyama, lakini najua nikiwa na simba wa kabila la Yuta atapeleka hawa simba waende fasting. Na pale kwa mwachina katika tundu la simba, simba wakaenda fasting. They all the enemies go for fasting. Amen. Bwana akafanya maandu wakaenda fasting. Akafanya simba waende fasting. Wakaenda kuona Danieli kama ni simba mwingine ameingia. Wakaenda kusikia harufu yake nzuri. Na kitu ya kushangaza, wakati Danieli alianza kutoa kwa tundu la simba, simba mmoja alimshindikisha. God commanded simba mmoja amusindikishe, akampeleka aliko mfalme. Haje basi ndani katika dunia ya kwamba simba mla mtu ndiye Mungu anamamurisha, anamwambia shindikisha mtumishi wangu, maadui zako Bwana atawafanya wakutumikia katika jina. Anapigana light the vision, akisha kwamba ameangusha kanisa. Jana Mungu ametufunulia through one of intercessors kupitia somo moja wetu kwa kumulia, na leo siku Mungu akanigojea tena akanionyesha hiyo kama baba mchungaji mmoja ambaye ameenda kwa mganga Tanzania ili akuje amalize ile kanisa wapo. I shield the kanisa, the name of Jesus. Kama ujaitwa usijaribu, achana naye, maana utachana na wapo na familia yako. Utaenda huko uende upewe kamuka kamoti ya kufuruta watu, kufuta watu itakubadilika. Maana ni macho yake aina, maana si tutaka Mungu ampige. Bwana Yesu sasa, amen.